Jana bwana mashamba, rap mashamba aliongea kule Mombasa. Manake juzi nilitaja ya kwamba nitaweka Hassan Joho kama waziri wa mambo ya mashamba, alisuluhu kwa juu ya shida ya mashamba ya Pwani na Kenya kwa jumla. Sasa yeye anasema ati yeye ataleta sasa ati iko fund pesa ataweka ili ya kununua mashamba ya kupatia wale mahali ambao hawana mashamba. Niambia bwana wewe kwenda soma historia ya Kenya. Serikali ya Uingereza ilipokuwa inapatia Kenya uhuru, wao ndio kwanza walileta ile fund ya kununua mashamba. Mashamba yalinunuliwa. Na watu waliingia walinunua hizi mashamba kutoka kwenye loan ambayo ilitoka kwa serikali ya Uingereza. Hapo sasa turudi tena huko. Kuna dhuluma ya kihistoria ambayo wewe hulewi. Ile shida ya mashamba kule Pwani hujaelewa, wewe hujasoma. Hujui. Sisi tunajua. Kiini ya shida ambayo inakumba wa Pwani sisi ni tunajua. Na tunasuluhu. Ndio sababu nimesema Hassan Joho shika usukani pale. Hii ambayo jamani analeta ni ujanja tu. Anataka yale mashamba ambayo yamenyakua inunuliwe na serikali. Na hii pesa ambayo inataka kuweka hapa. Wizi tena. Mwizi mwizi. Unafikiri wa Kenya ni wajinga sana? Si mwenyewe ndiye alisema tu wajinga walikwisha Kenya hii. Sasa ametoa wengine wapi? Wengine wapi? Hapana, cheza na ubongo ya Wakenya bwana. Mambo ya Waswahili, Waswahili ni sisi, si wewe bwana. Wewe ni jogo la shamba. Wezi kuweka mjini. Wacha. Sisi hatuwezi kukubali mambo kama haya.